Uhali gani mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza. Kwa hivyo sasa tumekusogezea taarifa kutoka kule nchini Kenya ambapo moto umeteketeza soko na mali za thamani ambayo bado haijajulikana. Soko hilo ni la Toi ambalo lipo katika mji wa Nairobi. Muuzaji mmoja aliarifu BBC kwamba aliamshwa alfajiri kwa simu akiarifiwa kwamba moto umezuka na alilazimika kukimbia kwenda katika soko hilo ili kujionea. Kwa sasa anasema anakadiria hasara ya mamilioni ya shilingi za Kikenya. Kwa mujibu wa mwandishi aliyefika katika eneo hilo wa BBC, mwandishi huyo anasema baadhi wamelalamika kuhusu kujifuta kwa idara za zimamoto kukabiliana na moto huo kwa wakati mzuri na kuudhibiti kabla ya kusambaa na kusababisha hasara kwa eneo kubwa ya soko hilo. Sio mara ya kwanza kwa magari ya zimamoto kushutumiwa nchini humo kwa kushindwa kudhibiti mikasa ya moto kwa muda mwafaka licha ya kuwa na vifaa vipya. Makazi yasiyo rasmi kama vijiji yanakuwa hayana mpangilio mzuri. Nyumba husongamana sana na hakuna njia za katikati. Hivyo magari ya zimamoto hushindwa kuingia ndani zaidi. Kufikia saa 1 asubuhi ya leo, baadhi ya wauzaji walikuwa wakijaribu kukusanya masalio ya mali zao katika eneo hilo la Toi. Mtazamaji wa Habari Kwanza, acha maoni yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo hivi sasa ili uwe wa kwanza kujipatia update kila tunapozi upload kwenye YouTube channel yetu. Mimi ni Zamoni Mbwali wa Habari Kwanza.